واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت كل نفس ذائقة. Asalamu alaikum. Jamani, ndugu zangu, habari za saizi. Leo nataka nikufahamisheni kitu kimoja tu. Leo sikuja kutoa dawa, hapana, ila nimekuja kutoa dawa ya ukumbusho. Si dawa ya kutumia ukapona, ila ni dawa ya ukumbusho. Nyinyi mnaoipiga bakora maiti, nyinyi mnaoitesa maiti, nyinyi mnaozalisha maiti. Nini maana ya maiti? Maiti ni kitu ambacho hakina uhai, ni kitu ambacho kilichokufa. Lakini kwa binadamu tutamuita maiti. Kwa ng'ombe, kuku, mbuzi, wanyama na viumbe vingine vidogo vidogo ambavyo si binadamu, hatuwezi tukawaita maiti, kwa sababu tumezoea maiti ni binadamu. Sasa nikwambieni kitu kimoja. Fanyeni mnavyoifanya. Iwekeni kitako chini maiti, iwekeni chini. Kata unavyokata. Halalamiki maiti, hapati hisia yoyote ya maumivu maiti. Fanya unavyofanya, maiti inabaki kuwa ni maiti tu. Maiti ina asili ya robot. Maiti ina asili ya sanamu. Kuanza kusema maiti ina asili ya robot. Kwa maana hiyo utakapoikunja, basi kama utaweka muda dakika 2, ndio imebaki vile vile. Maiti ina asili ya sanamu. Utavoifanya imetulia. Na ikifika baadhi ya muda inakuwa inakakamaa. Asili ya maiti. Nimekamata maiti zisizopungua 6. Umri nilionao. Nimekamata maiti zisizopungua 6. Na nimekamata kwa sababu najua ni mwenzangu, tunamsindikiza, na mimi ipo siku nitakuja nitasindikizwa. Kwa maana nimepata fundisho. Kama hujawahi kugusa maiti aina yoyote, basi hutokuja kujua nini maana ya maiti. Lakini siku ya kwanza ninapoanza kuigusa maiti, mnamo 2019 nimeanza kuigusa maiti ya baba yangu mzazi, Mungu amrehemu, alipo. Nimeikamata na nikajua kweli maiti ni maiti, sio binadamu. Maiti ni maiti, sio binadamu. Maiti unavyoifanya, kidole kidole kama kitakaa hivi cha maiti, ili ukinyoshe unaweza ukakivunja. Asili yake kinakuwa kama kijiti, utasikia to vinadata na kulika. Kwa maana hiyo, nyinyi mnaokaa hapo mkaanza kuipiga bakora maiti, msione kama atapata maumivu. Msione mtapofanya vurugu kama ndo atapata kuponya. Mathalani akaona hapa nateswa, au wale wengine watajenga fikra kumbe maiti inakuwa inafanya hivi ukikera na mimi nisifanye, au atachukulia hivyo. Lakini automatic maiti inapokuwa imekufa, binadamu anapokuwa maiti, haiwezi kufanya kitu chochote. Na kujieni nyinyi mnaipiga bakora maiti, mnaitesa hapo, iteseni mnavyoitesa. Haiteseki hiyo, ila sisi tunasema inateseka. Ikate unavyokata. Hilo ni dude. Hilo ni sanamu. Nakwambieni mimi nishamzika babangu mzazi, na ni wengine nishawazika. Kwa hiyo yote hayo nimeyaona. Na yote hayo inakuja katika kadari za Mwenyezi Mungu. Alikuumba binadamu, ukaona fanya yako, ukianguka baada ya dakika kadhaa unakuwa huwezi tena kufanya yako, viungo vinakakamaa, huwezi kufanya jambo. Kidole kukinyosha ni shughuli. Kwa maana hiyo wewe sasa unakuja unaiadhibu, unaipiga, hiyo inakuwa imebadilika, si maiti tena. Kitabibu sisi tunaita ni mwili wa mzimu. Kitabibu tunaita mwili wa mzimu. Na ndio maana makaburini ikawa kuna majini mingi, kutokana na zile maiti zinazoenda. Na hususan kama maiti ni nzuri, maiti njema. Mungu awarehemu maiti wasindikiza. Mungu awarehemu, najua wako vizuri. Manake kuna mwingine Allah amzidishia, amjalie kila la khairi, amondoshe kila la shari. Yani wanafanya mambo mema kabisa. Wewe ndio ufanye mambo mema duniani. Kwa hiyo ule mzoga wako unakuwa unawahi kuoza. Nikwambieni ule ukweli. Kwa sababu wewe unakuwa sio tena maiti, wewe ni mzoga. Na kama kweli ingekuwa wewe pale unapopigwa unahisi, tusingekuzika. Sio, nifahamu? Kwa maana wewe unaitesa maiti, ipo siku itakuja itajirudia kwa wewe.
na Mungu atakachokuja kukulipa wewe, utaoza kabla hujafukiwa. Mimi nakwambia, mstiri mwenzako na Mungu naye anakustiri. Usipomstiri mwenzako, Mungu kamwe katu abadana asilan hawezi kukustiri. Piga maiti, fanya unavyofanya, lakini tukumbuke kwa Mungu si karibu wala si mbali, ila muda wote unaweza ukafika. Sasa jiulize, safari gani iliyokuwa si mbali alafu si karibu? Maanake namaanisha unatembea, unajua tu mimi naenda safari, lakini hujui safari utafika muda gani. Hujui kama ni mbali, hujui kama karibu. Lakini sasa Mungu akisema sasa mwisho wako wa safari ni hapa, umefika. Yaani huendi pahali popote. Huendi pahali popote. Acheni kutesa maiti. Mnafunga maiti kwenye bodaboda, mnaidhalilisha. Tena unaiuliza ni kuache nikupeleke. Yaani kuna vitu vingine havisense katika akili. Yaani lazima uwe na utu, uwe na ubinadamu. Haiwi ukiwa mzima unapokosea unaomba msamaha unasemewa. Je, mzoga, yani gogo, mtu ushakufa. Alafu mnakuja mnaidhalilisha. Jamani wabara maana hii ni mikoani hiyo. Hiyo issue imefanyika mikoani. Na kuna wengine, kuna clip wali comment kama automatic kwa ubara. Usafiri hamna, lazima maiti waifanye vile. Sawa? Hamna usafiri. Ndio tuseme pia hata karafu maiti hamna mpaka maiti mutie bakora. Baada ya kuitia karafu maiti. Jamani, sivyo mnapofanya. Maiti haiteswi kiasi hicho. Hata kama maiti ni mzoga, usitese. Haiumii, usitese. Iondoke hapa ikiwa kama ilivyo. Ikiwa kama ilivyo. Sio mnakuja mnaanza kufanya, mnaipiga, mnafanya hivi. Yani kuna vitu mnavidhalilisha. Maiti haiumii, anayeumia yule alomzaa huyo. Yule ndugu yake, yule kaka yake, yule mjomba wake, yule jamaa yake ndo anayeumia kuhusu hiyo maiti. Lakini kama utaambiwa, Mungu atakupa uonyo, akakwambia iangalie. Uwezo nakupa, angalia maiti ilivyo. Na kuhakikishia hutoona maiti kama ni maiti. Kwa sababu utakuja utaona mwenyewe yuko pembeni, tena nakutizama. Sio tunaangalia zile clip unamkuta mtu analia na kushoma maji ya moto nini. Yote ni mipango ya Mungu, tunakubali. Lakini sasa wewe unaitesa maiti, ukija ukionyeshwa maiti kile kivuli chake kipo pembeni. Yaani kinapokufanyia wewe, hutokaa tena kamwe ukaanza ukaitesa maiti. Na kusini, acheni ujinga, acheni upumbavu. Muhifadhi mwenzako na wewe Mungu akuhifadhi.